Mungu amekupa mume na umeachana na habari ya kuhudumia familia completely. Kimya kama haupo. Watoto hawamjui mama yao. Ni hatari sana wa mama. Ukiona mtoto ausgeli anaenda dukani mtoto anamlilia na wewe anakuambia mami bye, ndio bye hivyo uende ndio bye mpaka Kinondoni Mwembejini makaburini bye. Usifikiri amekwambia bye hapo nyumbani, ndio bye. Mama kazi yake ni kuagizia tu. Rukia, badilisha mtoto pempas. Sio ninyo wa mama wa TTCL, nyo chinyopu, unakusu. Sio ninyo wa TTCL, hawa watigo 4G. Hawa watigo 4G. Ndio na usongo nao, vibaya mno. Nikakuta mwingine anasema, yani nimeugua mchungaji, mtoto wangu, wa kwanza, hajaleta kunikambia, hata kuona na kujua mama. Ana kujua. Umemgusa kwa vidole vyako. Mtoto amepata mguso wa vidole vya mama. Ameguswa saa ngapi? Anamwambia mume wake, chakula kiko my sweetie, dear. Sasa kitapeli hizo alafu. Wala kuna cha sweet wala nini? Sweet wewe pilipili kichaa mwarubaini. Chakula ndio hivyo nishanani, kama utapenda kula kitakuwa pale kwenye friji, kama kitakuwa kimepoa unaweza ukatumia tu microwave, si ndio baby? Ni kuchati na simu cha masaa yote, kucha ndio kama hizo zina futi 5 kwa urefu wake. Mtoto licha waume mimi sina mpango nao, watajihudumia wenyewe kivyao vyao. watoto hagusi mtoto kwa kidole. Habadilishi pempas, ni ya kubeba na kwenda kutupa. Wamama waliondoka wakakuangua mavi, wakaziosha, kesho zitumike. Ninyi hamuoshi tena mavi. Hagusi yo pempas. Rukia, naona kama amepu. Na maskini ya Mungu Rukia anajitokea magubwike tena. Haya mama. Anakuja anachukua mtoto, anaenda anamuosha, anambadilisha pempas, anafuta. Kuna na vifuto vya siku hizi vinafuta vizuri tu nasikia. Oi ngema nyapo huyu ana uole ndosh. Baba anakuja nyumbani sebleni, dali kama ningeweza kupata kahawa. Rukia. Kahawa. Kahawa kwa baba mara moja. Na kazi kidogo kwenye laptop, unajua na bunge Dodoma hiyo bunge. Bunge liishie kule kule. Nyumbani ni nyumbani na bungeni ni bungeni. Lazima uelewe. Yaani lazima uelewe hapo. Nashukuru, nilikuwa nataka nitoke na watoto kama wangeweza kubadilishwa kidogo, nataka niende kwenye gym na watoto. Rukia. Anakuja Rukia. Anabadilisha watoto, begi, uji, kila kitu paki. Baba anaondoka. Kesho kutwa nitahakikisha nina safari. Unipakie tafadhali vitu vyangu vizuri. Rukia. Baba ana safari kesho. Kwa hiyo umpakie vyombo, umpakie nguo zake. Tigo 4G. Kwa hiyo kila kitu ni house girl anafanya nyumbani. Kila kitu anyoshe nguo yeye. Na unakuta kia usigeli kidogo kama hichi kikapu. Lakini nguo. Kama mlima Kilimanjaro. Pengine kuna na mashine za kufua. Una knowledge nzuri tu. Lakini jinsi ulivyo kiumbe mzito usiobebeka. Utabebeka na mbereko gani? Hauhudumi. You are not responsible. Chakula cha mwisho ulichopika familia ikala. Ni siku kulikuwa na mgeni mchungaji aliwatembelea. Na alipika usigeli wakati wa mchungaji ndio ukajipitisha pitisha hapo. Kwa taarifa yako tunayo. Uko busy. Sasa, kwa niaba ya wanaume wenzangu, nipende kusema tu kwamba, msitutie majaribuni. Mtu okoe na yule muovu. Manake, Rukia hawezi kufanya vyote, alafu anaweza kurukia mpaka kwenye ndevu. Uwezi kuacha vyote, afanye Rukia, alafu unalinda kitu kimoja, wewe tapeli. Yona wa mama wanawahi nyumbani jioni afiki, hata kama anafanya kazi ikulu, anataka arudi, afanye kitu kwa mkono wake, amwandalie mume wake, angalie watoto, ajue wamelala, wamefanya kazi za shule, awaguse kwa vidole vyake.
Hawa wamama wa TTCL hao? Hawa mama wetu wa zamani hao? Hawa mama, achana nao. Hawa ndio wanaitwa mama. Hawa ndio wanaitwa mama. Walishika watoto wao kwa mikono yao. Waliwabadilisha watoto wao. Hawakuwa na uwezo hata wa Pampers, ni makanga yaliyochanika huko mtoni. Ya huko walikuwa wanakata, wanachemsha na maji kuondoa virus na tetanus na wanawafunga watoto wao. Unakuta kanga zimechanwa chanwa, ndio nepi zao. Wengine walikuwa Mbeya, wengine Iringa, wengine Mwanza, wengine Bukoba, wengine Arusha. Kuna baridi la Kisii, baridi la masika. Mvua zinanyesha chichichichi non stop. Lakini nepi za mtoto mama alifu. Hana house girl, hana msaada, anafua mwenyewe, anaanika mwenyewe, mtoto wake anakuwa hai. Ndio wewe, wewe handsome boy, wewe beautiful girl, ulioko hapa, fisadi mkubwa, hautaki watoto wako, haukai na watoto wako, hauna mpango nao, umeachia house girl nyumba, umemilikisha watu, wewe ni kuondoka na remote control ya gari, upone kwa jina la Yesu Kristo, wa Nazareth aliye hai. Hallelujah.